Kofai. Nasema rasta man. Rasta man. Niambie sifa mbili za urasta zenye mseki. Wase umi. Unajua kuna zile misconceptions za urasta. Yeah. Gani zile unajuaga zile unajuaga? Tunasemaga hizi lakini si za ukweli, ni uongo. Rasta kitu ya kwanza anachukuliwa kama mtu mbaya. Mm. Lakini rasta ni roho ya mtu. Urasta ni roho, iko ndani ya roho. So hata mimi na hiki para yangu naweza kuwa rasta. Bado ni rasta eh. Wacha. Ni roho yako. Wow, ja bless. Ukaji lakini niko fine. Mm, ya pili ni gani? Ya pili ni bado tunakuwa watu tunaweza leta amani kwa urahisi. Mm. Tupendangi vita. So rastaman is a peaceful man. Man eh. Uh-huh. Ya tatu. Ya tatu hiyo nayo utanisaidia. Eh. Pia ni mrasta. Uko fiti lakini bro? Nimefurahia sana wewe kukuja kukaa kwa hiyo kiti cha enzi, kiti cha wasee kupiga mastori na kujifungua au sio? Hata mimi nimefurahia, ndio maana yake nataka nijifungue. Si ndio? Kabisa. So most of the time we always come here tunapiga story na tunajibamba tu au sio? Tunapiga story tujibambe na bado tusaidiane. Si ndio? Piga kopo la maji ya mkondo tuanze story mali. Mm. So kwa majina hebu tujitambulishe, unaitwa nani bro? Kwa majina naitwa Robinson Owino Milo. Mhm. Mimi ni mzaliwa wa Kakamega County. Mm-hmm. Lakini tumenunua shamba kule mali inaitwa Siaya Ugenya. Siaya Ugenya. Siaya Ugenya. Mhm. Yeah. Life yangu. Mhm. Mimi nimelelewa na Shosh. Mhm. Ilikujika kuwa ni mvutano kati ya wazazi wote wawili, mama na baba. Juu baba alikuwa ni mtu anapenda wanawake pia huku nje. Ndogo ndogo. Sasa ikabaki mama hizi muelewa. Mm. Ikakujika kwa mfutana, akasema kama ni ngumu eli uchukue mtoto wako ubaki naye huko. Mm. Mimi niende zangu huko. Mm. Sasa kwa hiyo life. Mm. Nikajipata hivyo. Mm. Shosho yangu ndiye amenilea. Shosho yako? Shosho yangu. Huko Western. Western. Uh-huh. Shosho yangu ndiye amenilea. Yeye hadi ndiye amenipeleka shule. So home vile mother alikuwa na mbuyu. Ulikuwa tu wewe peke yako? Si mimi ndio first born. Kulikuwa na wengine? Kulikuwa na hao wengine wakawa walikuwa wadogo. Mimi ndio nilikuwa at least mtu anaweza tumwa mahali. Naweza saidia penye kuna uzito kwa watu. Ukaenda shule? Shule ile ya shule gani? Shule ni nilisomea mahali inaitwa Bar Ndege. Bar Ndege. Primary. Bar Ndege kwa Western bro? Si sasa yeye ni Ugenya. Penye tulinunua shamba. Life yangu ilianzia Western. Mm. Lakini saa mzazi akakuja kanunua shamba. Mm. Ugenya. Mm-hmm. Life ikaanza hivyo. Mm. Shosha kanipeleka shule hapo Bar Ndege. Mm. Nimeanzia masomo yangu hapo. Mm. Mimi nilikuwa mkimbiaji. Mm. Nilikuwa napenda mbio shule. Unajua mkimbiaji kwa kingine ni refugee. Si mkimbizi, mkimbiaji. Mkimbiaji. Arana. Nilikuwa nakimbia uwanja mara nne. 4x4. 4x4. Kuna venye ujiita. Yeah. 800 meters. Yeah. Hiyo ndiyo mbio nilikuwa nakimbia. So ulikuwa natoka Siaka mbaya? Nilikuwa natoka Siaka mbaya. Enye bado ningekuwa na hiyo buda angekuwa. Yeah. Najua ningekuwa mbali na hiyo Siaka yangu. Uh-huh. Sasa challenge imekuja kutokea ni ile buda kukua. Mm. Jubuda ndiye alikuwa anapiga shosh support. Mm. Ndio at least mimi nijisaidie niende shule. Mm. Wakati mbuyu alikuja kufariki. Mm. Life ikakujika change. Hiyo ilikuwa ni sawichi ya? Hiyo ni 2012. Kama uko na miaka ngapi? Hiyo nilikuwa na 13. Oh. Mm-hmm. Life ikakujika change. Nikaona sasa vitu haziendi kawaida. Mm. Shosho yangu akaniambia, wewe juu nataka wewe unakuwa mtu sharp. Mm. Vitu una dealing na unapenda vitu na ngoma. Mm. Na mbio. Sasa wewe nataka wewe ndio ujifunze kuunda vitu kama radio. Mm. Kuunda vitu kama hamu. Kwa na 13-14. Yenye hata watu wengi walikuwa wanasema na hii miaka yako si kidogo na kwenda kujifunza gari, lakini Shosha akasema sasa ana mtu wa kumpatia support. Na kuna ule akuzo wangu waliongea na Shosha akakubali kupatia Shosha support ya kujifunza kazi. Ndipo Shosha akaamua mimi nifunge safari nyingine. Wakati nilisikia huo nilifurahia sana. Kabisa. Shosha akanunua zile vitu angenunua nikuje nazo huko, vitu kama nguo juu unajua nyumbani ukitoka nyumbani lazima pia utunge kanairo sasa. Kabidi amenifanyia manguo za kanairo. Ni manguo za kanairo. Manguo za kanairo zikoni manguo kama gani? Sio, unajua tu kanairo lazima upige.
huwezi piga zile vitambaa unatoka nazo wacha. Kuna majinika hapo matisho hapo. Baya jinika mbili na matisho. Nipiga pocket money. Sasa hiyo kesho yake nilitoka ananiambia tu wewe sasa omba tu kujua kesho. Naenda. Ulipanda Mbukinya, ama ulipanda gari? Nilipanda Eldoret Express. Oh, Eldoret Express. Hiyo wakati ilikuwa ni so saba. Nilikatiwa so saba. So ulikuwa unakuja solo? Nilikuja na mko wangu. Oh. Nilikuja na mko wangu. Tulitoka saa 2 ya asubuhi. Tukikuja. Wakati tulikuja tulipitia tulifika Nuts. Ile pocket money shosha alikuwa amenipatia. Pia mimi nikaamua sasa nianze kujionyesha hapo pia mimi nikalamba nayo nikapiga nayo shughuli zangu hapo nikanua chipo. Nianza tu starehe nianza kama hiyo. Sasa starehe imeanza. Nisikuwe na ile ufala ya wacha pia sana. Nianze kuwa na ukanairo kabla nifi. Kabla ufi. Sasa inabidi tu najijimbo kikuja. Tulipofika saa 12. Tukafika stage mahali inaitwa Country Bus. Nilifika Country Bus saa 12. Nilipata kama pia mko wangu mkubwa wako hapo ametungoja. Walikuwa wamekaa sana hadi wamechoka. Hiyo time sasa sisi tunafika hadi hao ndio walikuwa watu. Wakasema hata nyinyi mlikuwa nyinyi mko mtoka hapa juu kwa tuenda. Sasa ile kufika wakafurahi sana wakanichukua. Tukaenda nao Jogoro duko mahali inaitwa Shauri Moyo. Shauri. Shauri huko ndio brother mimi anakaa. Mko wangu anakaa huko. So ulianza kustay Shauri? Shauri sasa ni huko ni kwa mko wangu mkubwa. Alinipeleka huko tu nikatoka huko. Sasa ndio yangu kwa wangu mwingine akaleta huko kuzo yangu. Hiyo ni Mathare. Mahali inaitwa Shofco. Shofco. Sasa tulipofika Shofco kuna kuzo yangu anaishi hapo mahali inaitwa Upendo. Hapo Upendo sasa ndio zangu akaniambia hapa nitakuchukulia rumu yako moja kando. Mimi nitakuishi huko. Sasa hapo ndio sasa mimi nikaanza mimi na life nikaanza kujua life ni nini. So by this time ilikuwa ni michi ya? Hiyo ilikuwa ni 2013. 2013. Na uko 13 years. Niko 13, 14, nilikuwa na 14. Yeah. Nakumbuka hiyo siku nzuri sana. Ilikuwa ni siku ya Tuesday. Sitaisahau. Mbona utaisahau? Ilikuwa ni siku yangu ya furaha kufika Kanairo. Niliona magorofa zile nilikuwa naonanga tu kwa TV kwa gazeti. Ile tu story nilikuwa napigiwa sasa nikaanza kuiona live. Hata mimi mwenyewe nikafeel niko Kanairo. Live sasa ikaanza. Ikaanza kufunzo hiyo ilikuwa ni welding. Kwanza kufunzo hapo tulikuwa tunaenda side za ngong. Saa zingine huyo kuzangu anatangulia. Ananiambia nimfuate juu nilikuwa bado mimi yangu singeweza kurauka. Yeye anatangulia mimi namfuata. Nikakaza roho. Sasa once woman zaliwa anasema ukishazaliwa mwanaume lazima tu uko na roho ngumu. A man was born to suffer. Kabisa nimekuwa na roho ngumu hivyo. Imefika mahali au bibi wa kuzo wangu ameanza kuonyesha madharau. Bibi wa kuzo mabibi zake sasa kwa mabibi wawili ama wako ni mmoja. Madharau ikaanza kukua, sinajua tu mabishano. Mko na bishania nini? Ile tu kubishana ukifika inafaa kutoka huko tunarudi kufanya kazi. Sasa unaona hiyo group pia bado inakuwa ngumu, macho inakuuma, unafaa kuja ufanye kazi za nyumba. Life ikakuwa ngumu kidogo kanga yangu, nikajikaza tu. Jaribu kujikaza, kuzo pia akaniongelesha, akaniambia msisikie mambo ya wanawake. Tukaendelea. Sasa ilikuja ikakuwa wasi. Sijui nikwambia. Sema tu. Ilikuwa ngumu. Nikashindwa kuvumilia. Ile yani ile matusi unatusiwa venemu babako, unatusiwa venemu wazazi wako. Sasa ile uchungu ilipenda mingi. Nikisikia hiyo uchungu jo inaniuma. Hadi hata saa zingine wakinitia hiyo chakula yao nasikia tu kama niishi. Hapo sasa ndio nikaanza roho yangu kaanza kutoka hiyo kazi na nilikuwa nafanya wengi. Kaanza kuachana na sema hata hizo vitu nasumbua macho bado nikirudi hata watu bado wajue umetoka hera utulie unaikuwa kwa mboka ingine bado unakuliwa vibaya. Sasa ikakuwa ngumu nikamana. Nikaona sasa hivi kani nikajaribu kupigia anko simu. Anko pia akaniambia the same tu za niambia wewe vumilia tu kila kitu kitakuwa sawa na hatu kwa hiyo.
Sasa mimi na hiyo mind yangu sikuwa nimecombine mind yangu nikasema kubwa ni zaamua kitu. Mm. Nikaamua kitu opposite. Mm. Mimi nafaa kufikiria. Mm. Kakuja kanisumbua mimi. Ule mwanini sasa. Niliamua sasa kuachana hiyo kazi na kufanya shughuli za hapa tu. Mm. Kama sasa nikae kima msoda. Life ikakuja kuwa ngumu kabisa. Mm. Kuwa ngumu. So vile uliamua hivyo ukaachana msoda. Uliamua kwenda wapi na kufanya nini? Niliamua tu kuchange area sasa kai karibu na familia. Mm. Nikachukua nyumba yangu kwa maandiko ile kapita dunia. Mm. Sasa mimi nimejitambua pia mimi nimejua. Nimejua hiyo machuo mizi na site nazaenda. Mm. Sasa ikabaki nimeachana tena na hiyo mambo ya wewe. Mm. Kaingia sasa hiyo kazi mti. Mm. Yule pesa yake ilikuwa haraka Saturday. Mm. Umeingiza. Nani alikuingiza kwa kazi ya mjengo? Mimi niliingiza kwa kazi ya mjengo ni bishte yangu. Sijui kama sasa hivi bado kwa hiyo area lakini huwa tunakutana. Mm. Anaitwa Elvis. Mm. Yule ndiye ameniingiza kwa hizo site. Mm. Kaniambia wewe ukibuda juu usiende kwa ile kazi unafunzwa na mimi. Mm. Kujichukue ile haraka hapa. Mm. Siku ya kwanza nikaenda saa tatu kafika juu nikajibamba. Mm. Saa ya pili tukaenda tukaambiwa hakuna kazi. Mm. Sasa tulikuwa nikonishazo ya mambo ya mjini. Mm. Kujika kwa nguvu. Kijana kaniambia niaje. Mm. Wewe sasa rudi huko nyuma. Unajua mtu akininyima vingi nyuma. Naye alikuwa anakuambia hivyo. Sasa huyo bishte yangu. Mimi nilikuwa kwa mjengo huyu. Ukiona kama uzito unarudi nyuma. Mm. Sinikamwa sasa nirudi nyuma. Mm. Kurudi nyuma bali nikuje niombe msamaha nitishie usaidi zingine. Mimi naye na ujinga wangu ama sijui niseme nini. Mm. Nikachukua simu ya bibi ya kuzaa. Ulikuja kuiba. Nilikuja kusini. Wacha niseme nikuiba hiyo sasa. Nilichukua kama yuko. Mm. Hiyo kitu ikaanza kuleta shida, chuki na familia wanaanza kusema huyu kijana ni mwizi. Sasa walikuja kujua. Walikuja wakajua juu waliambiwa na jirani yule kijana alikuwa anakaa hapa. Mm. Ndio tumemwona kiingia. Mm. Nilikuwa na kifungu ya kwao. Mm. Na bado nilikuwa na kwao sasa nilikuwa na fungu mbili. Mm. Sasa unajua uko unajua. Sasa wakati nilichukua hiyo simu. Mm. Kakuja sasa mimi niko kitadhuru. Mm. Sitaki kukata around na familia. Mm. Life kaanza kuwa ngumu. So vile nilichukua simu kuipeleka. Simu hata tena ni ujinga tu nilifanya. Nilichukua simu. Mm. Mimi mwenyewe sibi soko. Mm. Nimechukua simu nimepata bishta yangu atafutie soko. Bishta yangu pia akanipiga kichwa. Sasa na baki pia mimi. Alikupiga kichwa? Alinipiga kichwa. Kichwa aje? Sasa si ile unaambia mtu aende unipeleke hii kitu kwa soko. Mm. Yeye venye alienda soko akajifaidi naye. So uliiba simu ipi ukaibiwa? Sasa ilikuwa ni kuchanuliwa. Wakati sasa nilichanuliwa, nikaanza kuona, kumbe kitu iko tu hivi. Tena nikajaribu. Mm. Nikarudi tena hapo tu kwa kuzo wangu. Mm. Nikachukua tena mali nyingine ilikuwa inaitwa grinder, pia alikuwa anatumia mashine ya kukata chuma. Mm. Sasa hiyo siku asubuhi. Mm. Nakwambia nimefikiria usiku yote nikilala sina doo. Nyumba pia kutu hivyo, hakuna wenye mtizana naweza kula. Na tena siwezi jirudisha huu, wakiwa. Mm. Kabaki nimepiga plan B. Mm. Nimeenda huko, nikapata huyo kijana bro ya kazini yangu. Kwa kazini yangu sasa. Tena ulirudi tena huko? Nirudi na mtu. Mm. Kapata ule kijana yake mkubwa alikuwa anaitwa Junior. Mm. Kaambia Junior bro. Mm. Endo kwa buy suite, nilikuwa na kobole. Mm. Mbele nyuma hiyo kobole nilikuwa naye. Mm. Nikafikiria. Kaambia Junior. Chukua hiko boli mchukuye suiti hapo juu kampu. Mm. Wakati sasa Junior alitoka. Mm. Sinikamua niingie. Mimi nikaingia nikachukua hiyo mali. Junior alirudi hapo nipata. Mm. Alipata minilea. Ulichukua nini ya? Ulichukua grinder. Mm. Ulichukua grinder. Mm. Kachukua grinder. Siku wanda mara hiyo soko. Nikafikiria kwanza. Nikaenda nikaiweka. Mm. Nikasema wacha nisikizie kwanza. Sinikaanza kudosa sana. Sinatumi nikona doo. Inaja. Nikajiamsha. Jiamsha kitu ilikuwa kitu saa 4. Hiyo saa nikienda huko ilikuwa asubuhi saa 2 ndio kwaenda kazi. Mm. Kalala kitu twas. Nikaamka saa 4 sio jua sawa ndio anga saa hizo. Mm. Kuna mazoea yako mahali ndio yageuka pesa lakini kuna pesa yako mahali. Kuna venye unaweza piga na hesabu. Mm. Si mimi nikaamka nikaanza tena na ujinga wangu tu. Mm. Nikaanza kuulizia kwa hao mabroka mwenye alichukua. Mm. Hai kuna mwingine akanikubalia akaniambia ndio ulete. Kama nikaenda nataka tujue ni kupia. Mm. Nikaenda nikaleta grinder. Kuleta grinder. Mm. Kiswahili kakoka niambia hii mara ni fake in China. Mm. Si hilo likuwa natarajia. Mm. Misa nikaanza kabaki jusasi ya msupenu. Mm.
wakaanza kuleta kiswahili mingi ya kwa hapi risiti basi kama unataka hiyo pesa ya hizo. Wewe kwa ndao kuuzi pesa ngapi? Nilikuwa na nyuza 1,000 basi kujua bei yake. Hiyo kitu naye anaambiwa 15,000. Ndio ukaenda kuibai. Sasa wewe ujui maana yake. Wewe unataka tu do. Kujifurahisha ubambe pia madeni. Kama unachukua hiyo 1,000. Ulipata 1,000? Nilipatia 1,000 na ni kitu ilikuwa inafaa kuuzwa 15,000. Sasa hiyo 1,000 bado mimi bado sijui kujipanga. Ule mtu wa kwanza mwenye ameniona ananijua. Ujinga yangu nikampiga dawa ya jamaa. Nani mwenye alikuona na kujua? Kuna sasa jirani ya huyu nilikuzo yangu. Alikuwa anatoka job hiyo sasa mimi hapo ameangukia sana. Nakutana na mimi. Kaniambia na ile kitu nimeona tu na kama unaijua ukiongea na watu wa hiyo na hiyo. Nikampigia kiswahili nikamwambia hiyo kitu ilikuwa hivi. Bro alinipatia doi kuja Ivundu. Lakini change kuna change mbaki hapa tao. Sipi utakula idao jibamba. Jamaa kajibamba juu. Lakini akaanza kuniuliza kama umepewa doo kuja utengeneze mashine akwaje unaikula. Kashindwa sasa kiswahili tena kumwambika baki sana niko na uwapo. Hiyo imenishinda kujibu nikashindwa kujibu. Kufika jioni hiyo ni kitu sasa saa 5 inaelekea saa 6. Kufika kitu saa 11. Shemeji, wacha nimuite shemeji. Amerudi. Akauliza kijana wake. Kuna mtu ameingia hapa? Kijana akasema hapana, kuna mtu ameingia hapa. Akaulizwa tena. Kuna wakati umetoka, akaambiwa akasema nimetoka juu anko amekuja akanipatia kokoni niende switch. Sasa hapo ndio nikapata na nimejifunga. Hiyo ndio sasa huyu ndiye alifanya nikatulikana. Nikaona sasa maneno tena imekuwa mingi. Huyu shemeji amepigia kuzo. Huko penye alikuwa juu pia afanye mbali workshop kutu yeye kwa mbali. Kuzo akakambia ndio. Yenyewe akiangalia haoni mali yake. Akipigia huyo bibi yake mdogo, bibi pia anasema hajaona kitu kama hiyo. Sasa ikabaki huyo mtu hii. Wewe sasa. Sasa huyo mtu hii ndiye alikuwa aseme. Kweli wote. Hao wangeweza kujua ni nani kufanya kitu kama hiyo. Sasa hiyo wakati mtu hii anaelezea, ule jirani nimepatia dawa pia ndio yamefika. Sasa ndio sasa kesi ikaanza kujipika. Mtoto anaeleza hivi, ule pia anaeleza hivi. Najua leo nilikuwa tawa badala chini naye akakwambia. Sasa unajua tu pia. Nilikula lakini baada nilijua. Hata nikimpatia nilikuwa na tense. Lakini sasa juu ujinga nilimpatia tu pia kule. Ningejua hata sasa hata yeye uhonge mtu shitapatia na. Ushindo patie msaliti. Sasa ikaenda hivyo hiyo kitu ikakuja ikakuwa kidonda kikubwa kando yangu. Au kutafuta? Walinitafuta ndio nakwambia nilikuja kwa kidonda kubwa. Sasa inakuwa hata mimi na familia tuwezi gongana, siwezi kaa nao. Yaani jina imekuwa imechafuliwa. Siwezi karibia kwa kuzo. Kuzo pia kijana ananiambia tu mimi kwangu story yangu na wewe ulishajilipa wewe sitaki story zako. Nikienda pia kwa mkoo huko the same story venye. Naelezewa ukaniambia wewe tuna nikupeleka wewe uka karibu kila kitu. Wewe jipange. Kwa ngumu zaidi yangu. Kwa hivyo sasa. By this time kuna drugs uko natumia? Hiyo wakati sasa ndio sana ndio naingia sana drugs. Ndio sana kula hizi vitu hizi achuadi nini? Pombe hizi zile zinapikwa pale bonde. Au hizo za nyadala hizo zitu nyadala hizo ni chuadi. Chuadi. Nyadala ni zile zinapikwa kwa nyungu. Hiyo sasa ni tunajua wakati ndala. Sasa nikaingia kwa hiyo kabali nikaingia kwa hiyo company. Kwa hiyo company nikakuja nikapana na kijana tu Victor. Hii pia alikuwa anasema natoka Ukraine. Alikuwa anachemsha hapo chini mbaya. Alikuwa anachemsha nini? Alikuwa anachemsha hii nango sasa. Alikuwa anapika pombe. Alikuwa anapika hiyo ya chuadini na kwambia. Yeye pia akaniambia, we ni nini bwana kuna ma stress. Imefanyika. Wezi wameshakutema, we kuja uingie kwa hii camp nyingine. Sasa mimi nani? Nataka usaidizi na pia nataka nisaidia wadogo wa. Si mimi nani na mimi nikajituma. So by this time uliko unajituma wewe. Story ilifikia grandmother Ocha. Oh, grandmother kidogo alikuja akaambiwa story late. Akuambiwa immediately. Aliambiwa kamisha kaka hiyo kitu. Tukiwa kambi akaambiwa ule kijana saa yako life yake. Ni pia saa hizi huyu nani kuzanga alikuwa life yake. Ndio Shosh pia akanipigia simu.
Anambia, ah, kijana yangu. Mjukuu yangu tena ilikuwaje na venye nimesafa, nimejua hata hizo mbuzi yote kuja urudishe siku mingi zaidi hapo. Nikashindwa kitu ya kumjibu. Sasa ile badala niombe msamaha, nikaanza tena kutafuta ule mtu alipigia shoshi. Ikakuja kwa tena kitu mbaya. Tena ndana natishia ule kuzu wangu. Ulienda kumtishia? Ulienda kumtishia. Nikamwambia wewe tunapigia shoshi na ile shughuli itakuwa shafu. Yeye umetema akasema. Kule hiyo ni tena imekuwa juu kapigia shosha ati wewe tutakaa hivyo ni sahihi mimi ndio kana kudrive juu huko kwa mikono yangu basi mimi naenda ile kichwa yangu na hizo bangi zangu za kujinga sijui bangi ama pombe umeingia kwa kamnyweso kabisa ilibaki sasa hiyo kamnyweso ndio naona ni kama wazazi wangu sasa so wewe uko narauka asubuhi unaenda kwa nyumba ya pombe huko unasongeza tu ukiingia huko unaambiwa weka kazi yako ni kusongeza moto na mwagi kikombe kama hika imejaa. Unamwaga so, pombe kama? Kikombe kama hii unaambiwa hii. Weka jua sio waone. Hii unajaziwa inaitwa ini gauge. Yeah. Hii sasa unakupima naye ukimaliza hiyo. Unaanza kuona wenyewe. So wewe in return unafanya nini? Hiyo wakati gani sasa? Azin? Yeah. Ulikuwa unapewa pombe juu ya kufanya nini? Unasongeza moto, wewe unaweka tu kuni. Oh. Yeah. Inabaki sasa hiyo ndio mboka. Mm. Kuna siku. Hebu kidogo. By this time ulikuwa na miaka ngapi? Hiyo wakati sana ingiza 15. 15 years. Eh. Yeah. Sasa kwa kuja kwa kukutana na huyo boy Victor. Akakuja akaniambia hiyo saa kulikuwa ni Saturday. Akaniambia leo unajua nataka uende ulewe. Tunaenda ngoma. Kabambika juu sijaicheza ngoma za huku bado sijaelewa ni nini nafanyi. Sijacheza hizi vitu za huku nilikuwaga tunapita pita lakini sijaienda nikacheza. Hiyo siku saa akaniambia leo saa tojo. Nataka ni kumwochoke. Kumwochoke ni sasa kukatisha hii nini gauge. Nataka ukate gauge. Tuingie hivyo leo kwa ngoma. Nikaingia kwa ngoma nikiwa mtezi. Ngoma ilikuwa ni wapi huko? Ngoma ilikuwa ni mahali inaitwa 4B. Hapo Madhare. Disco Matanga. Ilikuwa ni Disco Matanga. Nimeingia kwa ngoma kichwa imejaa. Hata sasa sijui ni nani yako mbele yangu. Kidogo nikagonga mwenye ngoma. Uka? Nikabishana na mwenye ngoma yani nikumgonga tu sikumpiga. Hiyo harakati mwenye ngoma akanivuta akaniambia wewe na kuona ni kama uko na kiburi. Na hii kiburi yako sio ni venye nakupeleka. Uzuri pia mimi sikuwa tena hata kama nimelewa hata sijui kuvuruga nini nikaanza pia mimi na ile upole yangu. Kaamua kumuomba msamaha. Kumbe huyo ndo alikuwa Mungu wangu na sijui. Akakuja akanishika mkono akaniambia kesho asubuhi nataka urauke hapa. Si sasa Victor kaniambia venye umeambiwa hivyo. Wewe sasa kesho utarauka, kesho usirauke huu. Ai nikifikiria tena nisirauke kukata bwana. Hiyo kitu inaniuma lakini sasa kidogo tu. Ukifikiria? Nikifikiria sasa kwenda kukata tena. Ai hiyo kitu iliniuma nikamwambia Victor jo, ai unaniambia leo sasa nisiraukie huko tena niraukie huko. Kaniambia ai itabidi juu ila alishakwambia wewe. Kumbe mwenye sound ananiita kunishika mkono. Alikuwa anaitwa Uchieng Ghetto. Ngoma yake ilikuwa inajiita Ghetto Sound. Ghetto Sound. Eh, yeah, Ghetto Sound. Sasa Uchieng akakuja akanichukua akanikalisha chini. Kaniambia jana umebehave vibaya kama sikujui. Watu wa behave hivyo. Uchieng akanichukua. Kaniambia nataka wewe sasa utakuwa unakaa hapa. Hiyo wakati alikuwa anaeka song to phone anauza hizi CD. Oh. Yeah, so mfona anauza hii. Sasa mimi niko tu hapo kama mkebe, mimi kazi yake ni kazi yangu ni mteja akija naenda kumuita. Oh. Yeah, sasa imebaki nimeanza kuru tena kazi nyingine. Ile nimeanza kuwa. Nikashukuru sana Uchieng yeye alinishika mkono. Nikaanza kuona sasa mambo yangu tena na ngambo. Naanza kukatakata. Hiyo sasa ni 2016. Hukumwambia kazi ulikuwa unafanyaga ya pombe? Ah, sikumwambia. Ni ile tu aliniona nikiwa mlevi. Sasa ndiye alikuwa anataka kujua mbona mimi ni mdogo na nalewa hivyo. Sasa aliniita kuniuliza nikamuelezea. Yeye pia hiyo kitika muuma. Akaniambia ifai kwa hivyo. Kuna njia nyingine yenye bado mtu anaweza kaa nayo. Si lazima uende ulewe ndio usuluhishe nini zako. Unasema anaitwa nani? Uchieng. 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 Oh. Dominic Uchieng. Dominic Uchieng. Yeah. Shout out to Dominic Manze. Dominic Uchieng alinisaidia sana. Sawa sawa. Kabisa ndio hapo sasa nikaanza kujua mambo na muziki. Juu alikuwa organize mahali api anacheza na DVD na bado ana ako na hizo maspika big big. Sasa sisi ndio tukakuja tukakoa watu wake wa mkono. Tunazibeba penye kuna issue.
anatuma na mtu jua alikuwa amejua hadi nyumba sasa hadi anaku huko kitadhuru eh hadi sasa nafika mahali ana support kama ananiuliza uko aje namwambia ananiambia bora asisikie tena kesi ingi akaanza kunisupport mimi pia mimi mwenyewe nika kaingiza ile roho ya uchungu yenyewe nikaona hii second chance nikiharibu nitakuja kulia nikakuja nikakaza roho nikavumilia zile vitu alikuwa ananiambia bado nikazishika akajaribu kunitoa kwa ile njia mbaya akaanza kuniambia ukitaka kukaa na mimi kitu ya mtu ukiona hiyo ni ya mtu si yako akaanza kunifunza mteja wangu akija hapa kitu yake jua alikuwa anachaji mpaka simu sasa unajua mali kama hapo huwezi kuwa ati mkono wako ni refu nikabaki sasa pia mimi nimeanza kujicontrol hata kama niko na ile tamaa ya macho naitamani tu na macho lakini sana naanza kujicontrol huyo Chien kaniambia sasa wewe umeanza kuwa mtu mwaminifu nataka uanze kushughulikia hizi vitu hapo sasa ndio nikaanza kuwa na morali siku nilifurahi nikifurahia sana nikajua pia mimi raundi ni DJ wa. Ndio niambia nataka aanze kuwa DJ wa hizi vitu zangu. Kafurahia na nikamwambia sasa venye sijui itakuwaaje. Kaniambia utakuwa unakaa hapa. Kuna mtu atakuwa anakufunza hizo vitu tu pole pole. Hakunitisha hata shilingi. Namshukuru sana hata penye yako. Aka huyo jamaa kaanza kunifunza. Alinifunza. Huyo jamaa alikuwa anaitwa Isa. Huyo alinifunza sasa hiyo mambo na virtual. Virtual DJ. Virtual DJ. Ikawa matanga ikiwa wapi? Tunaenda. Kuna kulala. Sasa inabaki ndio wewe ni kichwa nini lakini sasa kuna ile line unajaribu kunyorosha ukuje ukue mtu mzuri. So hao ulikuwa unalipaje? Hao sasa hiyo wakati sio nilikuwa dhao tu bado. Sijapanda bado tu niyo dhao. Juu nilikuwa tunakakuwa house nyingine. Kulikuwa gana hao type mbili. Kuna ile tu imegongwa hivyo hivyo hata ina mlango unaweza kuja ujiekelee ndani. Mio the by the time iko imekuwa mlango imefungwa tu kate na hata mimi kwangu ungeweza kubisha. Na kuja tuko umeingia. Na bado ulikuwa unauza dhao, ulikuwa unalipa dhao? Ni dhao tu. Sasa unjua hakuna penye utaenda, hakuna mtu utaenda ulilie. Hakuna mtu akakuna. Hakuna msana za kuibia mattress hapo mzee. Sasa si mattress unajua si mattress, unalala kwa box. Unachukua tu hiyo box yako unatandika hata kama ni shuka hiyo shuka ndio bado blanketi time unatoka unatandika ni kama sasa hiyo ni bed kabaki life imekuwa ngumu hivyo imekuwa ngumu nikakuja nikajua kuconnect hizi vitu ukajua virtual DJ nikajua virtual DJ nikakuja nikajua sasa hii mambo pia na sound naweza tumwa mahali tuweke mtu ngoma na sasa Ochia nabaki anawaambia huyu ndio ndakuwa na tu huyu ndio mwaminifu wangu ndakuwa nawatumia huyu wewe sasa sasa hiyo ni 2017 2017 kufika December Ochia kaenda home mwenye sasa alikuwa ananishika mkono akakuja kaenda alienda home kama kuna zile zenye nishajua jua kuna zenye bado sikuwa nimejua nikabaki tena kwa life ile tena ya kwanza tena kwa alijibeba tu akaenda Ocha. Alijibeba tu alibeba vitu zake zote akamwa yeye sasa anaenda kufanya shughuli zake nyumba. Angeweza kuenda na mimi. Juu sasa unajua ikifika mahali ya kwenda nyumbani. Sasa kila mtu kivyake. Kila mtu anaenda na kivi yake. Akakuja akaniacha sasa. Kaniacha kwa hiyo hali tu tena. Na nikapiga hesabu nikasema sasa sirudi kwa miadarati. Nataka nibadilishe pattern. Nataka tu nibadilishe pattern hata mimi at least nikuwe ile uchafu nilikuwa ganani kaanza sasa tunakuacha kaanza kuwa ule mtu nataka sasa nimeamua kujua nimeanza sasa kujijua najua kumbe mtu anafaa kukaa hivi mtu hiyo time bado napigiwa simu nyumbani na shosha ananiambia ai wewe sasa venye ulienda na wadogo wako wamefukuzwa leo itakuwa aje hiyo masaa sina hata bob tena hiyo pressure imeanza kaanza kushindwa sasa wadogo wangu na hao wanajua mingi mkubwa itakuwa ni aibu gani tena tena nikaanza kujirudisha kwa hiyo mkono ya kutamani vitu za watu sasa hiyo ni 2017 wakati Uchieng ameenda beshte wangu alikuwa anaitwa mse huyo mse tumekaa naye kitu 2 months sasa yeye ndio alikuwa anikutu wa pili sasa ndiye alikuwa akuwe sasa masenari wangu nyae kakuja kakuwa ni mpigo kwa kijiji wana kijiji wakasema kuna group imefunguliwa hapa yenye si mzuri hebu niambie vile mlianza hii group yenu kulikoaje group tulianza ile kwa tundu mnatengeneza group ya vijana mnavuta tu bangi si hata sana group nyingine kubwa sasa tulikuwa na group yetu hata mkitembea mnatembea karibu watu 10 yenye hata mtu akiwaona anakimbia tu
kabaki sasa hiyo group, sasa ndio tena natembea nayo. Kuna wale walifu hapo. Kuna my innocent. Sasa ikakuwa siku moja, ilikuwa ni Sunday. Subuhi sita isahau, ilikuwa subuhi ndio nimeamka. Eh, nasikia nduru, huyo. Ah, tukiuliza tunaambiwa ni beshte yako anakimbizwa. Ah, nikauliza beshte yangu. Ukaniambia huyu ni beshte yako msee anakimbizwa, amechukua simu ya mtu saa hizi mnatembeanga naye. Sasa ikabaki pia mimi na hiyo pressure sikai mtaa. Sasa ile juu ya kutoka mtaa, watu walikuwa wanajua sasa pia mimi nilikuwa na huyo kijana anaitwa msee. Ikabaki sasa mimi msee tutafutwe. Na wewe hiyo siko huko na yeye kiiba. Sikuwa na yeye, hata ndio naamka, kuamka ile hivi. Tu sasa unajua ile kuzoeana mkitembea wao mnatembea. Anajua tu ah huyu mtu anaweza kuwa na nani. Juu mimi ndio nilikuwa rafiki yake wa karibu, lakini sasa hiyo wakati nimeanza kujitoa kwa hizo, lakini bado natembea nao. Hadi mtu ananiuliza, unasema umejitoa kwa hizi vitu na bado unatembea na watu wabaya. Hiyo kuna ubaya bado umetoa kweli. Kabaki saa nikubalio matokeo, kijana akachukuliwa. Akaenda kauliwa. Juu akaniambia juu wewe tunataka tujue au kukua ukweli. Wakaniambia pia mimi niende penye kijana alikuwa anauliwa. Na sikuogopa. Mimi nilienda hapo mahali inaitwa Adhara. Aliuliwa pale Adhara. Huyo kijana. Hiyo sasa ni Sunday asubuhi. Staisa, una hiyo ndio kitu imeni touch kabisa, ikafanya nikatoka kwa vitu mingi juu. Ukiona mmoja wako ametoka kwa kitu kama hiyo, inaonyesha ni kitu serious issue. Sasa venye alimadwa, hata mimi mwenyewe nikaogopa kuenda kushuhudia hiyo matanga. Mimi mwenyewe hata wakichangisha sasa hata mwezi kukaa juu. Sasa nyinyi mnatafuta. Kabaki mimi nimekimbia mpaka sasa mtazi kai mtaa. Mimi ni nje tu ya barabara, hata mtu unajua nataka tu sitaki hata tukutane nikimuona. Kaona ni bono ulikuwa natoroka na uko naye. Si sasa nashukuru hiyo watu wanaona kama pia mimi niko kwa hiyo shughuli unaona. Na hiyo wakati sikuwa na ile akili ya kufikiria kama hujafanya kitu fai kukimbia. Sasa nilikuwa na ile uoga juu natembeaga na mtu. Hiyo uoga ikaniingia. Ikaniingia kabisa, hata mimi matanga ya marehemu sikuenda juu tuliuziwa mpaka uoga. Tukaambiwa wale wenye wanatembea na marehemu, mkienda hiyo matanga tuta make sure tumeshughulika na nyinyi wote. Sasa kuna watu waliogopa tu kuenda. Hapo ndio sasa pia mimi nikaamua, nikasema sasa kama ni hivyo, nikaamua kuachana na hizo, nikaachana na pombe, nikakuja nikaachana na bangi. Mimi nilikuwa natumia hizo vitu, si ati naongea ile ya kubahatisha. Nilikuwa nazitumia ile sana tena sana. Hebu niambie, nipeleke kwa process ya wewe kuacha bangi. Sasa mimi kuja kuacha bangi ni ile sasa kuona yenyewe marehemu. Washamzika, watu wameru. Nikaona mpaka t-shirt zake watu wamevaa, ndio nikajua kumbe na amesahaulika. Ndio nikajua kumbe watu huenda. Nikakuja nikajicontrol tu mimi mwenyewe, nikaachana na hiyo kitu. Sasa penye hao watu wanatumia hizo vitu siendi. Inabaki sawa, watu wengine wanasema ah huyu ashakuwa mlena. Sijui ni ashakuwa mlena, yani ule mtu mtiaji. Wanaitaga hivyo, ushakuwa mtiaji, utaki kukaa na sisi, utaki kutembea na sisi. Mimi nikawajibu, mimi ile najaribu kutengeneza njia zangu juu bado huko nyumbani kuna wanyo wananitegemea hao wadogo. Kuna wazazi pia bado, kama hata baba yuko kuna wale wanaweza nitegemea. So by this time ulikuwa unajilishaje ama ulikuwa unafanya? Si sasa hizi hiyo shughuli ya uchi venye sasa hapo after hiyo shughuli ya kutoka kwa uchi. Sasa ilikuwaga tu hii shughuli za mtaa, unatumwa kuendea unga. Unatumwa na mtu wa duka endea salad, ukikuja na kupatia dhati. Si unajua pale mtaani githeri ya dhati ama mbao. Umekula ukabambika, avocado ya 5, githeri ya mbao. Hiyo lunch imepita, tena nikungoja ungoje squad ya jioni uende upige. Sasa kizungumkuti ilitokea hapo upande wa nyumba. Sasa juu pia mwenye nyumba hautampigia mahadithi mingi. Na ni nyumba yenye mlango? Haina mlango na unaitishwa do. Sasa ikakuwa pia nipige, nikakuja nikahama kwa hiyo nyumba. Tukakuja tukashika na hiyo sun 2018 nikitafuta nyumba na best yangu anaitwa Elvis. Huyo tuliendanga na yeye job, sasa tukakuja tukapatana. Kanitafutia nyumba mahali, ilikuwa hapo kando ya shopping, sasa hiyo shopping imebaki. Wakatuweka hapo. Kulikuwa na jamaa alikuwa anajiita Tony Esava. Huyo staim sahau. Yeye ndiye akaniambia mimi ndio attendance wa hizo nyumba. Sasa utachukua tu room moja yenye itakubamba.
Kumbe kumbe hiyo wakati akitupatia hapo pia alikuwa tunatupatia kijue imeshauzwa, watu wamepewa notice wahame. Sasa sisi mimi na ile fra yangu nimejua nimesaidika. Nimeanza kuleta tena mabeshte hapo. Tena life ianze kuendelea hivyo hivyo. Ilikuja sasa ikakuwa wasi. Juu sasa tena nimeanza kuleta wale tena watu wabaya kwa muguza zangu. Sasa mimi life yangu imekuwa ni imekuwa ni kama sijui niseme kupanda mawe ama mlima. Imekuwa ni ngumu sana sana. Ukaanza kuleta maboys hapa? Nikaanza kuleta maboys. Tunacheza karata hapo. Tunacheza hiki tunaitwa Ludo. By the way, Ludo naye sioni kama ni mbaya ati. Ni ile tu akili za watu ndio tofauti. Juu sasa wakiona mkicheza kitu wanasema naona sasa ndio hao. Juu wana unajua kucheza Ludo sana. Ah, mimi ni fan. Sasa mimi ni mchezaji na bado nakuwa gani kama kochare. Unaweza nishinda Ludo? Hata tunaweza anza saa hizi. Ikakuja ikakuwa hivyo. Ikakuja sasa tena nikaanza kuachana na ile bad company. Ikakuja nikaanza kupata wale wenye watu wenye wameanza, mtu ameanza kumachua naweza fanya kitu yake. Ndio nikakuja nikapata na bishte yangu anaitwa Morgan. So nataka kujua, by all these times, how were you surviving? Like ulikuwa unaweza pataje kitu ya kukula? Kitu ya kukula ni venyewe na kuambia hawa watu wa duka, msaada yako ikifika wakujua kuone huruma utumwe. Hiyo ndio challenge yako kwa hapo. Usipotumwa bado itakuwa ni hivyo, utapata best yako ile atakuwa na 10 mtashare. Sasa life imeanza sasa tena kuwa ngumu. Sasa unajua pia Nairobi huwezi tu kuwa tu mtu wa kukaa, unataka ukae. Nikajituma mali inaitwa Kikomba. Nikaingia Kikomba. Nikasema hata kama nitakuwa naendaga na 100 na rudi na tisho moja. Nitakuwa naenda na nikaanza kuenda. Siku ya kwanza nilienda juu tisho unapata kuna zile huku mtaani ukileta unaweza uza wanchuani unachukua huko na 80. Sasa nikileta mtaani na uza wanchuani. Hapo ndo nikaanza kuona nikitoa. Unauza tuchuani? Wanchuani. Wanchuani. Yeah. Nikaanza kuona sasa tena hii inashinda ile kujibebesha unga. Juu unaona ni kama hii unga unabeba unapewa dhati bob mbao. Na hii ukienda na so pro, ukienda na so profit ni 80. By the way nilikuwa naenda kwa mguu. Kurudi na gari. Na nimeendea tisho moja. Nikiangukia niuzie huyo mtu mmoja jioni tena kesho na mguu tu. Hivyo saizi. Saizi naweza endea hata tisho kama 10-8. Na nilikuwa naomba at least kama naweza leta tena kupita hapo. So saizi job unafanya ni? Job nafanya sasa ni hizo matisho sasa ndio nime. So unaendaga tu Gikomba? Gikomba inakuwa sana sana napenda kwenda Wednesday na Friday. Juu hiyo pia ndio inakuwa siku ya wale utaenda upate mtu unajua huko. Mtabonga kupatia mawaidha mambo na biashara, unajipata unatoka sakwa. Mimi mambo na mtaa sasa hata sioni nikiwa akili yangu haiko huko sana. So wewe kuko ni point gani ilifanya ukashift ukasema manze udingo wache ikae na wacha ni shughulike tu na maisha yangu? Ile uchungu nilikuwa nayo kwa roho kuona kijana mdogo yutu mwenzangu anauliwa nikishuhudia, hiyo ndio iliniingiza uoga. Nikakuja nikasema hata kama ni ngumu ni rahisi aje. Itabidi nijibadilishe, sitaambiwa na mtu. Hapo ndo nika change life yangu kabisa. Nikajipata nimetoka kwa mambo na kelele. Mambo ukipita mahali wa mama kelele nduru ati sijui huyo. Kwizi naona ni kama. So as of now ulishatafuta nyumba uko kivyako? Kwa saa hizi niko na nyumba, niko na bibi, niko na mtoto. Hiyo ni nikaanza kwenda Gikomba. Nikaingia nikirudi at least sikosi profit. Naweza kula. Kufika 2019 hii corona ikakuja ikaanza kukua tena wasi. Nikakuja nikanyagia. Hiyo wakati bahati mzuri kuna penye nilikuwa nimeapply shughuli ya ilikuwa nimeapply usafi hapa St. Benedict Catholic. Nilikuwa naenda nawapigia tu usafi wakati wa corona narudi kwa nyumba. Usafi narudi kwa nyumba. Kitu sasa 2020. Tukaona nikaona kama hiyo makali tena inazidi kukua mingi. Makali yani? Makali ya corona. Sasa ile ikawa sani ilikuwa ngani lockdown, huwezi toka kaunti nyingine uende kwa nyingine. Ikabaki ule mtu nilikuwa nimeshikia kazi St. Benedict. Ikabidi niongeze tena siku. Akaniambia wewe utaendelea tukushika kazi juu naona sisi tumefungiwa huku nyumbani.
sioni nikikuja. Hapo ndio pia mimi nikaanza kufungua akili, nika save. Nikisha save after hiyo ilikuwa ni sasa 2021. Nilikuwa nimesha save kitu kama around, tulikuwa ni kitu 10k nilikuwa ni save. Nikaendea nini moja. Bell ile ndogo ya 10k. Bell ya 10k nikagawa katikati. Nikapatia Mokoro nusu, nikabaki na nusu. Mokoro? Madhe yangu sasa. Hapo, yu 2021, ndio nikaanza tena kukomini. Ilibidi sana kutafuta juu, wenyewe ni ngumu, rahisi aje, lazimu kuna mzazi, wezi kosa kuwa na mzazi wote wawili. Ikanibidi hata kama madhe sijui wako wanapatana na buda. Kabidi nipigie madhe simu. Ulikuwa na namba ya mama yako? Namba yake niko nayo hata saa hizi. Nimeishika. Ukapata madhe alikuwa wapi? Nikapata madhe, alipata mtu mwingine. Lakini yeye alisema juu amepata mtu mwingine ndio, lakini kwake ni kwake, mimi bado mtoto wake. Hakuna kitu yote mbaya nimemfanyia ama amenifanyia. Ni ile tu mambo ya nisiingilie mambo yangu na ya nini babangu. Mimi pia nikatumia akili kama nikachukua. So yeye alikuwa anastay wapi? Yeye anastay tu home. Ocha. Ocha. Anastay mali inaitwa Kakamega. Hiyo kijiji ndio nimesahau kidogo. Sasa tukabonga. Yeye pia akashukuru sana, akaniambia kama nimefikiria kitu kama hiyo, kumpigia simu. Nikumpigia simu kumuelezea mambo na biashara. Nikachukua, nikamwambia madhe, nataka nikuwekee nguo kadhaa hapo zikuje huko na niuzie hapo hivyo kwa center. Juu nimechukua mingi na siwezi ziuza huku zote. Kabaki nimegawa, nusu natumia huku, nusu napelekea madhe. Sasa madhe ndiye akakuja akanipatia support, akaniambia kama umefikiria kitu kama hii, tena fikiria ukuje ukue na familia. Ndio pia mimi nikakaa chini kaona yenyewe sasa kukaa single. Mimi naye kusema kweli sikuwa ikosa kukua na ni magoshodo. Yes, unajua tu. Nikasema sasa kushinda nani chukua wale nilikuwa nimezoeana nao. Wataona ni kama maybe na wangora nimereform na sija reform. Nikaamua nichukue yule mtu tu kwa tunajuana. Nilimchukua kitu 2021 sasa. After madhe kuniambia inafasa iwe pia kuwe na family. Ndio nikakaa pia mimi chini nikaona kama hizi pesa yenyewe saa zingine. Sisi nikikula hizi pia bibi yangu anaweza tu kula. Nikaamua sasa kama hata ni ngumu rahisi, jina nitatengeneza. Sitaki nikuchafue jina. Sasa hizi nikatengeneza hiyo jina. Ikabaki sasa pia mimi nikatafuta dem. Tukakaa naye. By this time ulikuwa unachukua dem kimo, ulikuwa na ni hizi biashara tu nakwambia hii yenye. Ulikuwa how old? Hiyo sasa nimeshaanza kujielewa, nilikuwa na kitu 20 years. Hiyo nimejielewa sasa at least. Hata madhani zaniambia kitu aniambie sasa inaona umechange. Ndio nikaanza kujua kumbe watu change. Na change tena kubwa sana imetokea kwa huyo madhe. Ndio ananiambia wewe ukitaka kuchange, usiangalie ati nini ilifanyika ama nini ilifanyika, kama ujiingize kwa vitu juu mambo na familia. Wewe amuku mtu mzuri, fanya biashara yako, kaa na familia yako vizuri. Ndio pia mimi hiyo kitu kani touch. So mpaka saizi the thing that unafanya ni kuuza kama nguo? Saizi nauza tu manguo, niko na kibanda lakini sasa wanalipia. Kimsha mwezi nalipia dhao mbili. Kama iko sunawajua tu wanakwambia hapa kwangu kanyagia. Sasa ni ile morali ya hiyo ni nini nafanya na jituma. Bro, mimi nimekushukuru sana. And as I told you off camera, it always take a bold person to come out na big story yake. So, nataka kuuliza swali. Au makazini wako wenye uliwapona grinder ukamponea simu. Sasa hizo unaweza kuwa kiochi video. Sindio? Hata naweza penda wewe you watch. Nataka sasa uangalie tu kamera, uongeleshe, sawa? Okay, fellow, kuzo yangu, bibi yako, anko yangu, mahali popote mlipo. Saizi mimi nimechange, mimi si ule mlikuwa mnafikiria. Mnichukue kama binadamu, tuweze kufanyia vitu kwa pamoja. Na naomba support yenu sana kama familia. Na muweze kunipa nguvu. At the end of the day tunasemaga this program we give people second chance. Unacheki? Hakuna haja ku everybody has a past. Na hiyo past
ni kitu inakutengenezaga for a person that you can become, si ndio? Kabisa. Eh, yeah, but yezi kwa ni past yako ni inakumake. Inafanya milango zako zinafunguka. Nacheki? Mm-hmm. Zinajifunga yani, si ndio? Kabisa. Eh, yeah, kila mtu ako na past yake na msipewe tu another chance, si ndio? Eh, yeah, naomba kila mtu ana deserve. Kwa wale wenye unachukulianga watu vibaya, patia mwenzako chance ya pili. Uone sasa yenyewe hiyo chance ya pili ataichukulia aje. Mimi nashukuru sana kama mtanikubalia kunipatia chance ya pili kwa kama familia. And you are sorry. Kabisa na wapigia pole. Ni hali sikuwa najua ambayo nilikuwa nafanya kwa saizi. Nishakuwa mtu najua ni wapi naenda, ni wapi natoka. Na umesema uko na wife sasa na mtu. Saizi niko na wife anaitwa Elizabeth Achieng. Mtoi ako na 3 months na jita Shanin. Christine Milo. Nice. Ulisema unaitwa? Robi. Owino. Robi Owino. Bro, nimekushukuru sana. Kabisa, hata mimi nimeshukuru. Pale vo mtaa. Unacheki, story yako is unique in a sense that you came to Nairobi. And kuna ile sense of belonging. Unajua watu upotea in so many ways. Unacheki? Watu upotea kabisa. Kuna pressure. Kuna wasi wame grow up Nairobi. Nani pressure? Nugget? Kabisa. Uli kama uka lost. You just lost your ways, ndio? Your grandmother yuko? Ukwa? Grandmother nimezika December. Ah, pole. Saizi msea mcheki story yako. Because this story yako ina resonate in so many people. There are so many people wanatoka Gaocha, wanakuja hapa Nairobi. Kama hapa Nairobi, kuna tuwa watu tunaishi gitu nao. You just never know. Kama jirani bado. Wacha ta jirani. Saizi example, mimi nimechukua msea Ocha, nimemleta hapa. Uji vile natritiwa kwa nyumba yako. And the way natritiwa kwa nyumba yako, inaza determine pia vile inaza turn out to be. You know get? Kabisa. Msa mecheki story yako saa hizi, si ndio? Na nataka kukamia through. Wewe unazataka msa kukamia through aje? Okay. Ningeomba usaidizi. Ukiweza ule ambaye ananisikia kwa ule ambaye ananisikia. Usaidizi ambao naweza taka. Ni unitafutie, unichukulie hata nyumba mahali juu hiyo nyumba ndio inanipatia stress saa hii, nyumba ya biashara. Nikaweza kupata mtu atanichukulia nyumba na aniboost tena kibiashara nitashukuru. So biashara gani hiyo? Biashara yangu ni hiyo tu ya manguo kando na hiyo. Baada naweza ni boost kwa hii mambo na sound system. Hizo ndio vitu mimi najipata naweza fanya kabisa. Pata place ya kuuza sioni kama biashara itakuwa mbaya. Vitu zangu, mahitaji yangu, venye naweza lipa nyumba itakuwa ni rahisi. Itakuwa ni rahisi. Sasa hizo kuna boy ako composition yenye wewe ulikuwa ukitoka Ocha. Ukapa opportunities, because ulipo opportunities, si uongo. Nilipewa. Advice gani unaweza patia boy sahi? Sahizi boy kenye naweza mpatia advice nayo, ni ile usikue mtu wa kujiamulia kitu. Ukiwa umekosa, kubali makosa yako. Na usikuje ukajiingiza kwa zile group zenye, bado huku nini nazo. Kuja usome kwanza area, ujue watu, ujue nani ndio nani. Ujue venye utakaa nao. At the end of the day, you see, a teenager anakuwa mtu curious sana. So, hebu tusaidie na namba ya simu bro. 07-59-93-08-21. Sawa. Mimi nimeshukuru sana bro. Hata mimi nimeshukuru. Wacha tu cheki tu wasee hapa hivi. Watakamia through. Umesema tu ni nguo tu. Nguo tu na mali naweza. Bajeti yako hata si pesa mingi, si ndio? Bajeti yangu si pesa mingi. Ukipewa pesa kama ngapi hivi naweza kusaidia? Mimi kama mmoja ananisikiza, kinipatie kitu kama 50,000. Nitakuwa nimsaidia ama sawa. I want to give a shout out. Kuna wasee hapa hivi kwa this channel, they always come through. Big shout out kwa msanii wa Nixon. Nixon is from US. He's one of those people that they help a lot. Kuna a guy called Masharia. He's very good. Nashukuru sana. Pobile, they always help. Anyone that always help you, help. Nashukuru sana, si ndio? Asante. Anyway, nashukuru bro. Hata mimi nimeshukuru. Namaliza kwa nikisema mbele iko sawa, si ndio? Kabisa. Lakini saa hizi spread the word. Saidia ma boys. Ukiona boy mwenye bado tena anataka kunini, mkalishe chini, mwambie bro, mimi pia nilikuwa nafanya hizi shughuli. Saa hizi ona, na cheki. Shikilia msee mkono. Muonyeshe direction, si ndio? Asante. Na bado pia mimi nakushukuru kwa hiyo roho yako kupata. Pia ule mtu anajitolea kusaidia mayuta hata huko kwetu.
imekuwa ni ngumu. Nashukuru sana Agogo, rafiki yangu hapa, amenifikisha at least penye pia mimi. Nashukuru. Sawa sawa.